tutaangalia first degree au aina ya kwanza mtu aliyokuwa anakuaje, tembea ya pili na ya tatu. Kwa ya kwanza kuungua kuna kuaje, hatua ya kwanza mtu kama amepata na majeraha ya moto kwa kuungua itakuwa na itakubabuka, hii ndio hatua ya kwanza. Hatua ya pili tunasema mtu ambayo ameungua na moto yule ameka mabuja mabuja, tunasema ameka malengeleni. Hatua ya tatu kabisa ambayo ameungua manani ya kuungua mkaa kabisa, kwa kama ni mkono wote umeungua na maisha au mguu wote umekosha. Kwa hiyo hizo ndio hatua, lakini leo tutazungumzia hatua kuu mbili. Hatua kuu mbili, hatua ya kwanza ambayo mtu amepata kubabuka na moto, yani anasikia maumivu kwa ndani bila kuonyesha malengelenge. Na vile vile tutazungumzia hatua ya pili, jinsi ya kumhudumia mtu ambaye anaugua na amepata malengelenge, sababu zote hizi hatua mbili zinafuatana tofauti na ile hatua ya tatu. Kama tunavyoona mgonjwa wetu yuko hapa, tunashumu huyu amepata majeraha upande wa mkono kwa sababu ya kuungua na moto. Amekuwa kwenye first stage mpaka kwenye second stage. Kwa tutaona nisi mtoa huduma yetu anavyoonyesha. Kabla ya yote, kabla hujatumia bandage kwanza, kwa mfano amepata jeraha la first stage au tunasema first degree, kama una maji ya uvuguvugu, umechemshwa vizuri maji ya uvuguvugu, una uhakika yana uvuguvugu, basi unaweza ukamwagia taratibu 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 ili kupoza ile maumivu. Endapo hauna maji na huyu mtu ameungua kwenye hatua ya kwanza, usifanye chochote, wechukua bandeji yako, funge vizuri na mpeleke hospitali. Usisubutu kuchukua mafuta, siwe unatumia nyumbani kule au kwenye asili zetu kuchukua asali. Mwingine anasema labda kama umeungua ile kwenye hatua ya pili, weka malengelenge, basi bandike manyoya ya sungura. Hivyo vitu ni hatarishi kwake mgonjwa. Kwa hiyo chukua mgonjwa wetu peleke hospitali kama inawezekana kwa haraka zaidi. Kwa tutaonyesha jinsi mgonjwa wetu alivyo. Tunashumu amepata tatizo la kuungua na moto, hatua ya pili, ameungua na ana malengelenge. Tunaonyesha jinsi gani ya kufunga bandage na kupeleka hospitali. Hii ndio bandage yetu kama tunavyofungua na tutaikunja vizuri. Naona jinsi ya ukunjaji wa bandage na ufungaji wake. Kuna tofauti ya ufungaji. Huyu mgonjwa wetu amepata majeraha ya moto, kwa hiyo hauwezi ni bandage ukafunga zaidi au unasema ukaikaza zaidi. Kwa hiyo bandage yetu unafunga kwa kuinyenyekea ili usiweze kubana yale majeraha yatamsababisha maumivu. Funga vizuri bandage yetu kwa umakini, kuzingatia na aina ya jeraha unalo. Kwa hiyo unafunga kuzuia vumbi, bakteria wasiweze kuingia kwenye kidonda. Kwa hiyo hapa tumeona jinsi tulivyomfunga mgonjwa wetu. Ukiangalia vizuri zaidi, hii bandage haijakaza na inacheza. Tumeona jinsi ilivyofunga vizuri, tofauti na yale mingine, mfano mtu amevunjika au amepata na jeraha kawaida, tabidi bandage ukaze zaidi. Kwa hiyo hapa tumefunga kwa kuzuia bandage isishike zaidi kwenye jeraha. Kwa hiyo mpaka hapo tumefikia mwisho jinsi ya kuonyesha kumhudumia mtu aliyepata jeraha la moto hatua ya kwanza.
na hatua ya pili. Asanteni sana kwa kutusikiliza.